أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوة الإيمان maudhui ya hutba yetu ya leo ni nguvu zako kwa kumtegemea mola wako nguvu zako kwa kumtegemea mola wako nguvu gani hizo uwe nazo ili iwe ngome na nitegemeo kwa mola wako kwanza hiyo nuwana. nguvu gani ambazo watakiwa uwe nazo ili iwe ni ngome yako hiyo atawakul tegemeo lakini kutegemea vipi ili iwe kwako iwe ni ngome ulama wasema kwanza huwa sidqu timadi alqalbi ala llahi aza wajal ukweli wa kutegemea moyo ukweli wa mtu kutegemea kimoyo mwenye zim, kumtegemea mwenyezi mwenyezimngu wa aza wajalla fi stijlabi lmanafici katika kuleta manufaa sikia vizuri wa daf'il lmadhari na kuondosha madhara min umuri wal akhirati katika mambo ya dunia na akhira wal litiqadu na kuitakidi annahu la yucti kwa kuwa la yuti hatoi wala yamnacu wala hazuwii wala yadhuru wala hadhuru wala yamfacu wala hanufaishi siwahu subhanahu wataala isipokuwa yeye mwenyezi Mungu sasa huko ukiitakidiki hivyo tayari ni ngome kwako kwa sababu tuko kwenye nguvu zako ataka nguvu nguvu zako kwa kumtegemea mola wako kumtegemea kivipi kumtegemea kulivyotafsiriwa na waheshimiwa waliokuwa na muonowa mbali sana kwenye kujikurubisha mtu kwa mungu ndipo al aljauzia rahmatullahi alayhi asema sadaka tawakkuluhu ala llah yule ambaye kutegemea kwake kumekuwa kwa ukweli mwenyezi mungu kumtegemea mungu kiukweli husulihi shay'in katika kupata kwake kitu ukantegemea mungu kiukweli katika kupata kitu nalahu kitu atakipata sasa kukizungumzwa kuhusu kutegemea kutegemeanitegemee mungu Ha, ujue kutegemea kinamna kuntegemea vipi iwe ile nguvu kwetu atawakulu ala llahi kuntegemea mungu min ahami lamali lqalbiya ni katika kazi katika vitendo muhimu sana za moyo wa ajmaiha na vilivyokusanya zaidi bal huwa ibada bali ni ibada kwa hivyo hiyo kutegemea kwenyewe ni kutegemea kwako kimoyo sasa ikiwa nkutegemea kwako kimoyo moyo ni katika adaulbatinia moyo ni katika viungo va ndani sasa ikiwa moyo ni katika viungo va ndani nguvu za mtu na ngome yake ya kuntegemea mola wake nyeye mtu na mola wake yqul limam ahmad raimah llah imamu ahmad mungu wamrehemu asema fajacl alcibadat kulha mwenyezimngu akazifanya ibada zote bimacna ltwakuli alى allahi kwa maana y kumtegemea mungu subhanahu wa taala idh inhu huwa asluha aladhi taqumu bihi kwa sababu hilo la kuntegemea mungu ndio nsingi ambao ibada umesimama juu ya msingi huo ba qayyim rahimahullah bali ibn ibnulayim rahimahu llahu kataja kasema hivi annatawakula nisfu din kwamba kutawakal kuntegemea mungu nusu ya dini sasa ikiwa umentegemea mungu kihakika tayari ngome kwa sababu nusu ya dini tayari umeibeba wanisfu thani na nusu ya pili al inabatu ni kurudi kwake nusu ya dini ya kwanza ni atawakulu kuntegemea mungu ya pili alinaba wal inaba ni kurudi kwake nusu mbili nusu na nusu ukizitanganya huwa ndio ukamilifu wa kitu فتوقف إن الدين استعانة وعبادة. إسكي ابن القيم حقيقة ديني ننسادة استعانة نكتاك سادة وعبادة نديني نعبادة عبادة والعبادة نعبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة وكسما من هو مهو حقيقة ني مو إسلام وانغوف وسبب زاكو زيكو يكون تجميع ملاوكو طيب ابن القيم عند فإن الدين استعانة وعبادة فالتوكل كنت جميع huwa listiana ndiko kutaka msaada wa mungu kwa sababu hata kuntegemea mungu wataka nsada wa mungu wallahi billahi na hata ibada ya mungu yataka nsada wa mungu lolote chochote kwenye kinachoingia maana ibada kwenye kunena ama kutenda bila ya msada ya mungu hakufanyiki chochote ndipo mwenyezi mungu akasema wastainu bisabri wasalati bila ya msada huwezi kuwa na sobra bila ya msada huwezi kuswali sasa wasoswali mbakusikitikiwa pengine hawajapata msada wa mungu ni waombewe na wao wajiombee wapate msada na waswali na ndipo kwenye hili ili tutake msada wa mungu a tukaambiwa ni moja katika ibada kwenye vipindi vitano sisi katika suratu alfatiha tunasema iyaka naabudu wa iyaka nastain kwa sababu kwenye hili pekee yako ikiwa tumekitegemea ndizo zitakazokuwa ni nguvu kwangu kushinda nguvu zozote ya salam fa huwa listiana walinabatu ylibada na kurudi kwa mungu ni ibada sasa angalia hata pale sasa umeamua kurudi kwa mungu huwe tayari hufanye ibada ndio mtu asichukue ibada ni tu tu na wa mujaradia mtukuswali tukufuna n menginyowaubairsikizasema ya kwamba nguvu zako kwa kumtegemea mola wako asemaje said bnu jubair atawakulu ala llahi jimau al iman. kutawakali kwa mungu ndio mkusanyiko wa imani imani yote mkusanyiko wake iko kwenye mtu kuntegemea mola wake na ukintegemea mola wako ushakuwa na nguvu zisizofanana na nguvu zozote wasuila lhasanu an at-tawakkul. hasan na yeye akaulizwa kuhusu tawakkul faqala arridha an llahi kuridhika na mungu kiridhika na mungu umentegemea mungu leo mungu ndilo kwangu nina ridhaa kwenye kheri na kwenye share lipi lengine ziwe ni nguvu kwangu na kwako katika kuntegemea mungu sikia maneno mazuri sana na ukishika mfumo huu wallahi utaishi ukiwa huru katika dunia hii yenye vitisho vingi vya waja wa mungu bila ya mtu kutishika na vitisho vya mungu wa walimwengu amiru bnu qais asema thalathu ayatin min kitabillahi iktufiyat bihinna jamiu khalaiq aya tatu tu katika kitabu cha Mungu aya tatu hizi zimewatosha mahuluki wote zimewatosha viumbe wote aya tatu katika kitabu cha Mungu zimewatosha viumbe vyote zisikilize uzihifadhi uzitendee uwe na nguvu za kipekeza kumtegemea mula in zmasmaa kwazwaymss akugusa po wewe mungu kwa dhara mwenyezi Mungu akikupatisha dhara akikugusa kwa dhara lahu illahu hakuna mwenye kuiondosha dhara hiyo isipokuwa yeye wa in bi khairin na akikutakia heri fadlihi hakuna mwenye kuregesha fadhala zake aya hii ukiichia moyoni na ukiisikiliza ile inayoitwa kusikiliza kwa kufahamu si ile kusikiliza kwa kufahamu ni kupi wajua kwa kina lakini si kwa sherehe nyingi rudi katika suratul lmurk wa law lau kunna nasmau au naqilu ma kunna fi ashabi sair sasa utefute kusikiza kivipi na kufahamu kivipi ili usiwe ni katika ashabu sair kwa hivyo itakuwa sikusikiza tuki hivi hivi nyi mwanisikiliza sikutia akilini tuki hivi mwatia akilini lakini nkwamba kufahamu kusikiza ambapo nkusikiza tayari ushaweka ufahamu ile fahm inaoitwa katika usululfiqh diaulfahm dika ya nini kina cha kufahamu uanadha nguvu za upelelezi kupeleleza lile unalolisikia unaloambiwa lau utaiweka hii aya ya kwanza ni kweli ya mwanadamu yunus 107 athania aya ya pili ambayo yatosha walimwengu lau watazihifadhi sikia maneno ni mbili suratu f ma yaftahi llahu lilnasi min rahmatin fala mumsika laha rehema aliyoifungua mungu kwa watu hakuna mwenye kuizuia na twa sana wengi katika viumbe kuzuilia na heri iko barabara hapo jamaa barabara ya kupicha wewe unizuilie mimi heri yangu aloniandikia mungu ama akuzuilie wewe heri yako aloandikia alokuandikia mungu Kitotoro gani onyesha watu wasahilike kupita tuwe twazuilia tu abadan rehema ambayo mungu ameandikia watu hakuna mwenye kuzuzuia kuzizuia na bilahi ndugu zangu waislamu na sisi ashabu kitabllah ya kwamba tukiitia kilini hii maanake tumeambiwa aya tatu aya ya kwanza tushaiona ni na saba yunus ya pili ndio hii ya pili fatir, pili a Fatir al arehema alizozifungua mungu kwa watu hakuna mwenye kuzizuia wama yumsik fala mursila lahu na alichokizuia kwa maana chochote hakuna mwenye kukipeleka mimbadihi baada ya mungu wahuwa azizul hakim na mwenye nguvu ni yeye mwenyezimngu ni mwenye nguvu mwenye hekima wapi wasiwasi wa mimi kutopata usingizi kwa mwayo wa mwanadamu kwa utisho wako wapi wasiwasi kwa wewe kutishika kwamba mpaka sasa sijapata kazi tena ulimwengu huisha na umri huisha hapana yuko mungu wa kazi ambaye kula yaumin huwa fi shan na ukienda taf katika tafsirulmanar taf ya muhammad rashid ridha ni tafsiri kubwa sana marehemu mwenyezimungu wa amrehemu shahharith alikuwa ni tafsiri aliyoitegemea ipendao Muhammad rashid ridha al-manar amesalsil kula youmin huwa fi shan ni vipi hukuza akatweza akadhuufisha akawapa watu nguvu akanyima watu akawapa akampa huu raisi akamfanya huu raia akabadilisha raia akamfanya rahisi raisi, raisi. akamfanya raia wewe watu wamepiganlolongo huwapa kesho wapiganlolongo ombadala hakadha sasa ukiva na imani hiyo wakuntegemea mola wako kihivyo ndio nguvu zako zitakuwa nguvu zisizokuwa za kifani wapi aya ngapi hiyo ya pili aliyotwambia ibn kais aya ya tatu ambao huvatoa walimwengu wasiwasi na sisi mvachuva wasiwasi nno maanake mtu akikonyesha wewe takufuta kazi tlambali rafiki yangu yako kazi hiyo ulipozaliwa mama alipovunda thupa alivunda tupa yako kisha na tupa kazi zako lizozimiliki abadan mtu hatishiki na mwalimu wewe tutakuondosha hapa na kichambulisho cha kuwa wewe utabaki hapa hapa mpaka dunia ishiiko wapi hizi ni aya ambazo zinatupa sisi tuwe na mawazo ya hali ya juu ukiishi katika ardhi hii ya mungu naishi kama mimi mja wa mungu na kama wewe mja wa mungu na hakuna mwenye kuingilia kati isipokuwa mungu mwenyewe na moyo na, na wangu ndiye ambaye yahulu baina almari wa qalbihi la ahadan siwahu athalitha tatu ambao hutosheleza walimwengu wote ni aya ya ma min dabbatin fi lardhi hakuna mnyama yoyote na hapa nkusudi hakuna kiumbe chochote kwa sababu daba katika tafsiru lqurani bilquran utakuta daba ke, ni kana tafsili yake miongoni mwao kuna wanaotembea kwa matumbo miongoni mwao kuna wanaotembea kwa miguu minne miongoni mwao kuna wanaotembea kwa miguu miwili sasa wote wamekusanywa kwenye wamamin dabatin fi rd dhamana iko wapi ya ilahi ila allah rizquha isipokuwa dhamana za zuruzuruku zao ziko kwa mola wako huwezi kunyima mtu conge lake hata ukamfuta mtu kazi kwa talaka tatu huwezi kwa sababu hata ukamfuta mtu kazi bado iwapumua na maadamu uwapumua bado zake ziko maadamu bado zake ziko riziki zake ziko maji yake yako pumzi zake ziko zikifungika hizo ndio huwa zimefungika zote kwa kutaka yeye si kwa kutaka wewe wasemaje zatosheleza hizi aya hazitoshelezi zatosheleza za wama min dabbatin fi lardi illa ala llahi rizquha ويعلم مستقرها ومستودعها أجو ومنيزينكو ما تشوليوياكي يا كودومو ومستودعها نما بيتشوياكي كل في كتاب مبين يوت يا كوكاتيكا لوح المحفوظ يا ميانديكوا إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين قال علي بن بكار aliyu bnu bakar asema sikiliza maneno nguvu zako ziko kwenye tegemeo lako la mola wako mtegemee mola wako asemaje aliyu bnu bakar shaka rajulun ila Ibrahim bni adham mwanamume mmoja alimshtakia ibrahimu bnu adham kathrata iyalihi wingi wa watoto wake mwanamume mmoja alikuwa familia yake nyingi ana watoto wengi sivyo ilivyo mungu ndivyo anavyoruzuku ima hunjalia mtu ikawa midume mitupu shekhe wanajeshi watupu wanaume watupu hakuna mrembo ama Mungu hujalia familia nyingine ikawa wanawake watupu ama Mungu hujalia wanawake na wanaume ama mwenyezimngu hujalia asipate mwanamke asipate mwanamke hakadha wayahkumu mayurid wla rada lifadlihi wala muaiba lahu lah lhum wa ilayhi turjaun sasa aliyu bnu bakar asemaje mwanamume hu aliponshitakia ibrahimu bnu adham ata nyali sikiliza wema walokuwa na nguvu za kuntegemea mungu wakava na nguvu za kupambana na maisha ya dhiki kwenye dunia akajibisha faqala lahu akajisha ya y ewe ndugu yangu undhur ku man fi manzilika mtazame kila aliyoko nyumbani kwako akikusudia wale watoto wake ntazame kila aliyoko nyumbani kwako rizquhu ala allah haikuwa kila aliyoko nyumbani kwako kuwa rizki zake ziko jua dhamana ya Mola wake dhamana za mungu fahawalahu ila manzilihi akaigeuza ikaja kwenye nyumba yangu hawa watoto wote walioko kwako ruzuku za mungu ndhamana yako zikitoka zitakwenda kwako hakuna mwenye kugeuza za mtoto hata mmoja kuzileta nyumbani kwako kwa sababu mungu dhamana akasema nahnu naruzuku naruzuku wa iyyakum narzuku wa narzukuhm sio sisi tuna waruzuku nyinyi na wao upangaji uzazi urusha watoto kwenye mashimo afutimia na ote ni katika ukafiri wa kukufuru neema za mungu za watoto utamuwa vipi mtoto eh? utapanga vipi uzazi au seme sisi hata tutefte mbinu tupunguze watu katika ulimwengu <laughs> maskini yani wewe wataka kumfanya mungu amejuta si mungu huu wetu ilahu lalamin wa kujuta alifanyalo wala kuwa na ile kinachoitwa al, albadau kwa lugha za hawa venye ukafiri wa kisampuli nyingine kudhihirikiwa mungu hana al badau mungu alipitishalo huwa amepita hapitishi jambo kisha kusema ewe hatabadala hivi mfanye hivi ni mungu huu jama si mwenyezi Mungu huu mwenyezimngu akipitisha limepita kwa hekima ya kina ujue ama usijue sasa mungu ah mmejuta mimi kuvajaza watu shehena katika ulimwengu nyumba moja hiyu kuna watoto karibu ishirini mmejuta sasa astafiru llah ladhima al waatubu ileih leo litoke kwa mwanadamu laweza kutoka kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu au ah, mwanadamu asema ah, kwenye nchi yangu watoto wamekuwa wengi sana kwa hivyo itakuwa hii nisma ile idadi itakuwa ni kubwa italeta uzito wa maisha ndhamana kwako hayo mwenye imani ya kina umini wa uislamu huu wajua wa ma dabbatin fi lardi illa ala llahi Rizkoha. subhanallah ibrahimu bnu adham akanjibu hivo ndipo rajulun qala li limarufi lqarahi mwanamume mmoja naye siku moja akasema kumwambia marufu au sini nipe wasia usie faqala ule mwenye kutaka atowe wasia akamuhusia kwa, kwa kumwambia Tawakala ala llahi hata yakuna anisaka wewe ntegemee mungu mpaka awe mungu awe liwazo lako sema kinyezi chako lugha hiyo kinyezi si kinyesi mkabadilisha lugha ona lako pakawe kinyesi cha si kinyesi kinyezi sisi wazee wetu tumewapokea Aa, jana fulani alisafiri fulani jirani wangu akaja akanitoa kinyezi kwa maana kuniliwaza lugha hiyo lakini ikiva tutakwenda tuta, tuta, tuta kurikodirikodi tu baada ya lugha kuna ziko lugha nyingine ambazo kwa venye lugha lugha kisawasawa kwenyu nyinyi takuwa si sawasawa wala si hata munye. karibu mpango hapo sasa mwanamume mmoja akasema kumwambia marufu au sini akamwambia tawakkal ala llahi hata yakuna anisaka ntegemee mungu mpaka mungu awe ndio liwazo lako safi wajalisaka mpaka mungu awe kama mwenye kukaa na wewe saa zote uko na mungu wamaudhia shakuaka na mungu awe pa pakushitakia kwako usinshitakie mtu shida zako na uislamu hapa haukusemani moja kwa moja mwangalie mwenye huku kunshitakia kama kumweleza wataka mawazo kwako ambao wewe umenkinai lakini je hivi wewe umenkinai kila mtu aweza kwenda kumshauri kwa kila jambo katika kazi ulimwengu huu tulionao ambao mahasidi wengi kuliko wenye kupenda neema wewe unaweza kwenda kumwambia ah nimetatizika kibiashara rafiki yangu. Huwa amekusafi. Wani gani? Yeye pengine anakuambia ah hivi namna biashara yako inaurudi nyuma mimi wazo langu afadhali wa ifunge kabisa. Ah basi huati zikaisha zenyewe kwa kumalizika maliziko unaambia ni funge kabisa ni kwa kuwa yeye kwenye moyo wake zimepicha furaha fulani ya kwamba sasa huu huteseka kwa sababu sisi waislamu wa leo macheso ya wenzetu kwetu mfuraha na furaha za wenzetu kwetu mmaudhiku hii ndivyo ilivyo isipokuwa alorehemewana mungu wako kwa hivyo nguvu zako, nguvu zako kwa kuntegemea mola wako twende waalam sikia maneno waalam kisha jua anna nnasa kwamba watu la yamfaunka hawawezi kukunufaisha wala yadhuruka wala hawawezi kukudhuru wala yutunaka yu wala hawawezi kukupa wala yamnaunaka wala hawawezi kukuzuia wazi hapo jam iko wapi shida sasa ukiwa na moyo huo utakuwa na nguvu za kipekee za kuntegemea mungu hata kwenye ndaa yako haifiki kwa mwenye shibe yake kuugua kwako hakufiki kwa mwenye afya yake kusikitika kwako hakufiki kwa mwenye furaha zake allahu akbar mtu awe thalathatu ayam awe hatagusa ruzuku awe hupambana na rafiki yake mwenye kula masaa 2 na nne lakini yule mwenye shibe awe anamuona mwenye siku tatu amekanja yuwazungumza yuwacheka uko safi kabisa na abada kuambia leo njatu sijakula si pahala pangu mimi kukushtakia wewe kwa sababu hapa hapa naweza kukushtakia na hapa hapa ukanichia kibandani ukanilisha na hapo hapo kisha ukazungumza kwambia kama hakula leo angetoa ulimi kana pomboo qala ibnulqayim rahimahullah llah ibnulqayim mungu wa mrehemu wasema walawabdusikia maneno walau tawakkala al labdu ala allah haq tawakkuli lao atantegemea mwenye mtu kuntegemea mungu kuntegemea hakika, si sikuntegemea kwa kubahatisha lao mtu atantegemea mungu ukweli wa kumtegemea sikia maneno jama fi izalati jabalin an makanihi katika kuliondosha jabali pahala pake wakana kana mamuran biizalatihi na akava ameamrishwa sana mungu aliondoshe kilimanjaro ama mount kenya la azalahu ataliondosha madari jusaliki n ibnulayim angali lao mtu atantegemea mungu kidhati kwenye kuliondosha jabali pahala pake na akava ameamrishwa aliondoshe ataliondoshe lea mbali kwa sababu nguvu za kuntegemea kwake mungu ni nzito kuliko nguvu za jabali ukiwa na ngome hiyo waishi ndaa kwako nsawa shibe kwako nsawa kupata kwako nsawa kukosa kwako nsawa yote umeizungusha kwenye ramani na kataba makataballah lana waislamu watukufu matunda ya kuntegemea mungu kwa wepesi wepesi ukintegemea Mungu hivi nilivyosema utakundukiwa na riziki ukintegemea Mwenyezi Mungu sabilun ila qadaa ad ni ndiye kulipa madeni, madeni. No na nina hakika hapa nsikichi nzima kila nchunu hunuka madeni anyoshe mkono mmoja anambia ila mimi sikuulize leo utakwambia basi wewe ni hodari alhamdulillah nashukuru Mungu lakini kila mmoja hunuka madeni na wengine kudaiwa wako hapa na wenye kudai wenye kudaiwa wako hapa na pengine wenye kudaiwa akipiga salamu hakuna raka tena ni ile salamu automatic assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah ndege ime take off kichambo hudaiwa kwa hivyo njia kuondosha deni nitegemee Mola wako atawakkalu At ala arrahmani kuntegemea ya rahmani yaki min shaitani shaytani hum na shaitani na kuna itikadi mbovu nyingi za mashaytani kwenye mitaa yetu na kila pahala kuntegemea mwenyezi Mungu yudhhibu tashaum huondosha ukorofi na fali mbaya na tuamini ukorofi kweli kurabu wakikulilia kwenye mkono wa kulia wasema kwamba kwa lhiahurabuwakikuliliahia ulitukua wapi ulitukua mafunzo hao kwa rohani wako si kwa mtume wako alhaq kuntegemea mungu kidhati kihakika triqun ila dukhuli ljanna ni barabara kuingia peponi bigairi hisabi wala adhabi bila kuhisabiwa bila kuadhibishwa kuntegemea mwenyezi Mungu inna llah yuhibbul mutawakkilin mungu avapenda kupendwa na mungu si kupendwa na rais atwakulu ala llahi kuntegemea mungu unwanu iman ndiyo unwani ya imani wa amaratul islam na ndio alama ya uislamu altawakulu ala allahi kuntegemea mwenyezimgu yuzilu lhumuma huondosha dhiki wa yufariju lahzan na huondosha huzuni mwanachuoni wetu hutuambia sal nafsaka yaumiyan hadha sual siku zote wewe jiulize suala hili hal ana hal ana mutawakkilu ala Allah haqan je mimi sasa kila mmoja hapa atoke je mimi nimentegemea mwenyezimgu kihakika am ana qalbi taalaa bighairi ama moyo wangu umetegemea wengine nguvu zako za uhakika ziko kwenye kuntegemea mola wako imamu shafi atumalizia khutba kwanza kwa kusema hawil tahqiq almaana lhaqiqi jaribu kihakika kujua maana ya uhakika ya kuntegemea mwenyezimgu akasema haya shiri zake marufu tawakkaltu fi rizqi khaliqi maneno hsik nimetegemea riziki zangu kwa mungu muumba wangu ukintegemea mwanadamu kwenye ruzuku zako mwanadamu atakuwata mkono kwa kati kwa sababu mwanadamu ndiye achokae kutoa mungu wa wanadamu hachoki kutoa mwanadamu huudhika kuombwa saa zote mungu huudhika uwatapo kumuomba subhanallah mwanadamu hukasirika umuombapo kila saa mungu wa mwanadamu hukasirika uwatapo kumwomba lipi tegemeo lako na langu kwenye maisha yangu tawakaltu fi rizki ala llahi khaliqi nimetegemea rusku zangu kwa mola wangu muumba wangu waaikantu anna allaha la shakka sikiza imam imamushaf na ninayakini nkinyume na shaka ninayakini kwamba allah hapana shaka ndiye mwenye kuniruzuku mimi wamayaku min rizqi falaisa yafutuni Kilicho katika riziki zangu hakinipotei kilichoandikwa riziki zangu hakiniponyoki walau kana fi qa'il ka lbihari lawamiki hata kama iko katika kina cha bahari sayati biha llah lahimu al mwenyezi mwenyezimngu ataileta ile rizki kwa fadhala zake walau lam yakum minni lisanu binatiqi hata kama mimi sikuwa na ulimi wa kuzungumza hata kama sikumwambia maadamu rizki zangu ziko kina cha bahari atazitoa sikia imamu shafi kisha asema fafi ayi tadhhabu an nafsu hasratan katika jambo gani بس نفسي وندامه وهويند تويك وهو, وهو يوتنا لا وقد قسم الرحمن رزق الخلائق نموغو اشاغاوانيا رزيكي زمخلوقي وان من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاه التائبين، استغفر الله. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين. واشهد ان محمدا عبده ورسوله خير الخلق اجمعين. كونوا عباد الله اخوانا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعلموا ان الله ينادي عباده المؤمنين فيقول: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، ويقول: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ويقول مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم قربنا كل خير وجنبنا كل شر اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف فذلك يا لطيف أقم الصلاة